Sana TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala sayyidina rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq. An-nasu lil-haqq bil-haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Tukiwa tuko katika muktatafat na ibar mazingatio katika hijra ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Tumefika katika baraka. Tukaelezea mate ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Na kila kitu chenye kufungamana na mtume hupata daraja. Na chikawa ni baraka. Lakini turudi kwa al-habibu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Alivyokuwa ameingia kwa umu maabad. Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hijra yake alipita kwa umu maabad. Ni mwanamke huyu. Mtume aliingia kwa lengo la kutaka kutafuta kinywaji. Kaingia, kasalimia. Wakaulizia kama kuna kinywaji chochote, maziwa. Umu Maabad akamwambia mbuzi wote wameenda malishoni. Hakuna kitu hapa nyumbani, siwezi kuwasaidia chochote. Isipokuwa kuna kimbuzi kimoja kigonjwa gonjwa kimewekwa kando. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamuomba idhini Umu Maabad akikame kile kimbuzi, akitoe maziwa. Umu Maabad akamwambia ni kigonjwa kile, hakina hata maziwa. Kenyewe hakikwenda kulisha kwa sababu kimekauka. Hakiwezi hata kutembea. Alhasili mtume akaomba idhini. Umu Maabad akampa idhini mtume akifanya kile kimbuzi atakavu. Si ataka kukitoa maziwa, mimi nimekwambia kimekauka. Lakini kwa sababu mtume sallallahu alayhi wa sallam hafanani na mtu mwingine, mtume akaenda akampapasa kile kibuzi kile. Alivyokipapasa kibuzi kikaanza kunenepa, akaanza kuwa na maziwa. Wakanywa mtume na Sayyidina Abu Bakri, kisha wakakamua jagi lingine wakamwekea mume wake Umu Maabad. Kitu kilichofanya mbuzi awe na maziwa ni mkono wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tutapata funzo ya kuwa kitu chochote kinachogusana na mkono wa mtume kinavia. Maana ya kuvia, maana yake kinakuwa kingi. Je, kuna sehemu nyingine? Naam. Si hapo tu. Bali ukifuata katika sira ya mtume utakuta vitu vingi vilivyogusana na mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wacha vitu yeye kuwa ni yeye mkono wake au nini, vilivyogusana tu na yeye vilikuwa vina natija nyingine nini tofauti na vitu vingine. Hicho ni kimoja, mbuzi amegusana na mkono wa mtume, mbuzi akawa na maziwa. Sayyidina Abu Huraira alikuwa na al-kunayf, kichombo hichi, chombo kidogo alipewa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa kile chombo anaingiza chakula chake pale ndani. Sasa akiingiza wakati wa kula anatoa hata haangalii. Kila akiendelea kutoa chakula hakipungui, kinazidi kwa baraka ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Huraira kile chombo hakukitupa. Alikuwa yuko nacho mpaka kwenye khilafa ya Sayyidina Uthmani, yakawa kile kichombo kile alichopewa na mtume anacho kwa sababu kina baraka. Akitia kitu ndani, Sayyidina Abu Huraira anatoa tu vitu vinaongezeka kule ndani kwa sababu ya baraka ya mtume. Wakati wa khilafa Sayyidina Uthmani, alivouliwa Sayyidina Uthmani zile vita pale, kile chombo kikampotea Sayyidina Abu Huraira. Watu wakamwona Sayyidina Abu Huraira analia, wakamuliza una nini Sayyidina Abu Huraira. Abu Huraira akamwambia linasi hamun wali fil yawmi hammani, watu wana hamu leo lakini mimi leo nina hamu mbili, faqdul kunaifi wa faqdu sheikh Uthmani. Mimi nalia kilio cha kwanza nimekosa kile chombo nilichopewa na mtume sallallahu alayhi wa sallam, na kilio cha pili nalia kwa sababu amekufa sheikh Uthmani, yani Sayyidina Uthmani. Angalia masahaba walikuwa na hamu gani katika kuweka vitu vilioguswa na mtume sallallahu alayhi wa sallam. Miongoni mwa vitu vingine kugusana na mtume, Asma bint Abu Bakar alikuwa na jubbata tayalisa, walikuwa na nguo ya mtume, nguo ya mtume, nguo aloiva mtume, walikuwa nao wakifanya nini? Asema nastashfi bihi mardhana, nastashfi biha mardhana. Alikuwa tukiwapozesha wagonjwa wetu kwa hii kanzu ya mtume.
akisikia sehemu mtu ameshikwa na homa, ikichukuliwa ile nguo ya Mtume, ikiingizwa kwenye maji, kisha yale maji akipewa ule mtu mwenye homa, akinywa mujarraba akipoa kwa sababu ya baraka ya nguo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na viswa vingi, vingi, vingi vya kuonesha baraka ya vitu vilogusana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sayyidina Abu Huraira, wakati ambao kwamba alikuwa amesimama msikitini anamsubiri Mtume sallallahu alaihi wa sallam, au anasubiri mtu gani atapita msikitini ili amfuate aende akatafute kula, Sayyidina Abu Huraira akawa kila anayepita msikitini pale anamuuliza, ile aya fulani inasemaje, aya fulani inasemaje? Masahaba wanampita. Akuja Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Huraira anamuuliza, ile aya kwenye Qur'ani inasemaje? Sayyidina Umar anapita. Kumbe Sayyidina Abu Huraira hataki kuuliza aya, ataka apate sahaba mmoja amchukue amwambie twende nyumbani ukale. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam anatokezea kutoka msikitini, Sayyidina Abu Huraira akitaka kumuuliza swali, Mtume amwambia twende, twende Abu Huraira. Ashamfahamu kwa Abu Huraira asikia njaa, ataka chakula. Mtume akamchukua Abu Huraira akaenda paka nyumbani akaulizia, "Eh, kuna chochote?" Mke wake Mtume akamwambia, kuna kijiglasi cha maziwa kimekuja hapa, umeletwa wewe kama zawadi. Sayyidina Abu Huraira akaanza kujiamini, alhamdulillah, sasa nimepata kula. Kwa hivyo kumbe kuna maziwa hapa ndani Mtume amenileta. Mara Abu Huraira Mtume anamwita njoo. Akifika karibu Mtume amwambia, nenda kaite wenzako kule msikitini. Maziwa yenyewe ni glasi moja. Alijua atakunywa yeye. Mtume amwambia, nenda kaite na wenzako kule waje. Na watu wa Sufa wako mtu 10 kuendea juu. Sasa Abu Huraira akasema, badili nipewe mimi ninywe. Mtume naye ananiambia niongeze watu wengine. Sayyidina Abu Huraira akaenda akawaita. Lakini angalia maukifu yalivyo mazuri. Ushaona mtu kwenda kuita wenzake lakini akasimama mlangoni tu, akasema mara moja kisha akarudi. Yaani manake amesimama mlangoni msikitini amewaita mara moja, amerudi mbele ili Sayyidina Abu Huraira apate kunwa mbele. Manake anafikiria, mimi hawa nikiwaleta nyumbani kisha waanze kunwa wao, mimi nitapata nini? Sayyidina Abu Huraira akaja na wale watu wa Sufa wakaingia pamoja na Mtume nyumbani. Mtume akamwambia Sayyidina Abu Huraira, njoo. Sayyidina Abu Huraira akasema, nikaenda nikajua mimi ndo nitaambiwa wa kwanza ninywe na Mtume. Mara Mtume anamwambia, hayo, anza kuwaganya wenzako mmoja baada ya mmoja. Sayyidina Abu Huraira akaanza kugawanyia watu mmoja baada ya mmoja. Mtume anasema kila mtu anywe mpaka ashibe. Wakanywa wakanywa, Sayyidina Abu Huraira akasema, nahamu wakinywa wote si yatamalizika yale. Lakini kila mtu yuanywa paka washiba, yuanywa paka washiba. Alivyomalizika akampelekea Mtume akamwambia, washakunywa. Mtume akamwambia, kaa. Akakaa. Sayyidina Abu Huraira asema, nilidhani Mtume atachukua yeye kunywa. Mtume akanambia, mimi kunywa. Sayyidina Abu Huraira asema, akachukua glasi lile nikanywa mpaka pumzi zikanimalizika. Kiteremsha Mtume anambia, kunywa tena. Akanywa mpaka pumzi zikamshika. Mtume amwambia, kunywa tena. Akanywa mpaka akamwambia, Rasulullah, tosha, nimeshiba. Mtume akachukua na yeye akaanza kunywa. Fikiria, kidishi kimoja cha maziwa kimetosha watu wingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kimeguswa na Mtume, kwa sababu ya baraka ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hii tunarudi huku huku katika maziwa ya Hijra, Mtume kumgusa mbuzi, maziwa yakawa mingi. Je, Mtume yuko wapi sahihi atugusie na sisi hayo maziwa? Mtume yuko wapi sahihi atugusie na sisi vakula vizidi? Je, sahihi wakati huu sasa tunaokaa, tutapata kwani faida ya baraka za Mtume? Naam, tutapata. Faida ni hii moja, uichukue, mimi na wewe tuichukue. Maswahaba walipata Mtume akawagusia vitu, vitu vikawa na baraka, sio? Sisi tumepata sharia ya Mtume. Kadiri tunavyoshika sharia ya Mtume ndio kadiri ya vitu vyetu vinavyokuwa na baraka. Nyumbani kwako ukiwa unakula bismillah na dua ya kula kwa sababu ya kumuiga Mtume, kile chakula kinakuwa nini? Na baraka. Ukitoka unaenda sehemu fulani unatoka na dua kwa sababu ya kumwigiza Mtume, hatua zako zinakuwa na baraka. Pesa unayopata unatoa sadaka moja kwa sababu ya kumwigiza Mtume, zile pesa zinakuwa na baraka. Kwa hivyo sisi sahihi pia tunaweza pata baraka kwa sababu ya kumweka Mtume katika mambo yetu yote. Ni dawa unafanya, unatangaza vipindi vya dawa, kila unavonuilia kuwa mimi nafanya kazi ya Mtume, nataka nifanye na ikhlasi, ndio ile kazi inavozidi kuwa na baraka. Kwa hivyo sahihi pia Mtume tunaye, kama vile ambavyo kwamba maswahaba walimpatiliza kupata baraka, sahihi pia sisi tu
tukimweka Mtume mbele kwenye mambo yetu, vitu vetu vote vitakuwa na baraka. Kwa haya machache tutosheke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.